Bila alikuwa college, ikachukua time kukaa college, ikafika ile time yenye nilikuwa nataka tuanze maisha na yeye, ikapata tu amechukuliwa na jamaa. So alienda kuolewa akakufanyia ile kitu. Ile kitu. Ni pande ya shopping. So nilikuwa unachapanga shopping unampelekea. Nampea tu. Nimekuwa kwa miaka yangu, nimekuwa single for some times. Kamau. Ah, ntura agenda patunga yule. Okay, enough say. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys maze, kawaida yetu maze tunasema ngawasa patane, wapendane, waoane, wajaze dunia namna gani. So guys, leo maze nimejoniwa pana jamangu wa power. Alinibox maze akaniambia kusinga anataka mtu. Unfortunately, hatujakuwa na marembo bado. Tukaamua tuchape na story, tuone venye kunae, kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, mambo. Poa poa sana. Kwa majina unaitwa nani? Naitwa Hudson Ongwenyi. Unaitwa? Hudson Ongwenyi. Hudson Ongwenyi. Ongwenyi. Wacha tumie Hudson, sindio? Hudson, uko na miaka ngapi? Kuna 32 years. Uko na 32 years. Ehe. Nyumbani ni wapi? Nyumbani ni Nyamira. Nyamira. Wewe ni mkisi wa Nyamira? Eh. Haya, salamia watu wa Kisii. Ya nyumbani aliba ya Kisii. Eh, Wairire. Ndio ule pale, ehe. Wairire. Wairire. Hiyo ni kusema habari ya jioni. Oh, habari ya jioni. Yeah. Sasa bro, unakaa wapi? Nakaa pipeline. Unakaa pipeline. Ehe. Hebu angalia pale kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona ulinibox? Mimi nilikuwa ni box, juu nilikuwa nataka mtu mwenye ako serious, niko single. Uko single unataka mtu mwenye ako serious. Yeah. Umekuwa single maybe for how long? Nimekuwa kwa miaka yangu, nimekuwa single for some times. Kwa miaka yako umekuwa single for some times. Kama gani, maybe miaka ngapi? Miaka kama sita hivi. Miaka sita? Aya, demu yako last ulikuwa na demu lini? Last ilikuwa 2020. 2020. Na si 2020 yezi kuwa miaka sita sasa. 2020 ukikuja mpaka 2023 si ni tatu hivi. Miaka tatu hapo hivi. Umesema kwa 34? 32. Oh, 32. Aya, do you have maybe a kid? No. Hauna mtoto? Sina. Sasa fanya hivi, angalia pale kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship, nini ilifanyika ndo ukaachana ule mwenye mlikuwa na ye? Huyo mwenye tulikuwa na ye, alikuwa shule. Alikuwa nini, college. Vila alikuwa college, ikachukua time, kukaa college, ikafika ile time yenye nilikuwa nataka tuanze maisha na ye, ikapata tu amechukuliwa na jamaa. So alienda kuolewa akakufanyia ile kitu? Ile kitu. So mlikuwa mna dating na yeye lakini venye alimaliza nini akaenda? Akaenda sake. Hivyo hivyo. Na ulikuwa unamtumia pesa maybe school fees ama vitu kama hizo kumunia akiwa shule? Ni pande ya shopping. Lakini pande ya school fees sasa si ndio walikuwa wanashughulikia. So wewe ulikuwa unachapanga shopping unampelekea? Nampea tu. Lakini what? Sasa ikafika time akanidisappoint. Kitu kama hiyo. Haya, ehe, ushaioa? Asiye hiyo tulikuwa na relationship. So mlikuwa na relationship. Kuja naenda. So ikafika time yenye nilikuwa nataka tukae na yeye. Aka disappear tu. So aka disappear. Ay, kutoka hiyo time hujaikuwa na mwingine. Asiye ikuwa na mwingine. Sasa fanya hivi, angalia pale kwa kamera, ambia wase unataka mtu anakaa aje. Mimi nataka mtu mwenye ako serious, mwenye taweza saidiana na yeye kimaisha. Yaani kushare some idea ndio tusonge mbele at least. Ni maisha. Aya, miaka maybe ama uangali miaka, wewe ni yule bora tu akue serious. Akue chini ya miaka yangu. So akue chini ya 32. Chini ya 32. Guys, mazee mnasikia venye Hudson anasema kama uko hapo nje unataka ni connect na Hudson, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambia Sentava mazee nimeona Hudson ameweza ni connect na yeye. Time reach out tuone maybe venye kuna kunaenda. So bro, maybe any last word? Ami, nawatakia kila walaeli. Ule mwenye atakuwa serious, mi niko around. Uka around. Sasa ule mwenye, uyo mwenye ulikuwa napelekanga shopping akiwa shule mkini, akakuruka. Mushai, ushai ongea na ye maybe kutoka hiyo time? Kutoka hiyo time, filari nitisabondi, akaenda kwa jamaa mwingine, niliacha tu hivyo. Juu, mapenzi si kitu ya kungangania. Hey. Kitu tu anachitorea kibinafsi. So pipeline unafanyanga nini?
Mi naenda job. Unafanya kazi? Nafanya kazi kwa kampuni. Aya, shika tu simu, hakuna shida. Chukua tu simu kuniniweke la silent ndo tuendelee like this. Hey, Kamau. La? Kamau. Ah, ntura agenda pato nga yul. Ay, ke vunguo. Bon, toko siya ki disa yura. Ano, ura, nyon. Nga nga tuli gocha, to ande gas. Kwa sawa, sindio? Guys maze, mnasikia venye Hudson anasema, kama uko hapo nje nimekupea namba, changamuka. Kama hapa ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow maze. Kama ni YouTube, subscribe maze. Thanks for watching. Tunawapenda sana.